Lakini kando ya hayo, kuna hesabu ingine nafanya. Na hiyo ni hesabu ya kisiasa. Na nikiangalia pale mbele. Na mimi mambo ya siasa sikosangi. Nikikwambia bibi yako ni mjamzito, anza kununua pampas. Kwa sababu itakuwa namna hiyo. What I can see ahead is that 2027, a new nationalist movement, same like the 2002 rainbow movement, is loading. Na wale ambao wako na akili waingia ndani kwa sababu kuna watu watalilia nje. Mungu awabariki na walinde asante. Moses Kuria, a former vocal critic of President William Ruto, has recently softened his stance and praised the government's performance. This change in attitude may be due to his appointment to a government position. He is acting like Ruto's spokesperson. He had become his mouthpiece. Na ukachagua ya kwamba hakuna maana ya serikali kama hakuna taifa. Na ukachagua kuwa na taifa juu ya kuwa na serikali. Na mimi nataka kuambia historia ya Kenya hii itafurahia ile kitendo umefanya ya kuunganisha wa Kenya wote. Na unajua kuna watu wengine Kenya hii bado wako na kasuba ya kwamba unaweza kujifungia kwa kona yako, mwingine kona ingine, na hatuweze kuwa sawa. Ile shida iko Kenya hii inahitaji sisi zote. Na sasa mimi naona tuko na nafasi ya kipekee, nafasi ya kihistoria. Hata ile maneno sugu imetusumbua miaka mingi tutaweza kuitatua kwa sababu ya umoja. Na mimi naona tuko hapo sawa sawa. Na niulize viongozi wote. Unajua hapo zamani, wakati jana nilikuwa waziri ya biashara, kuna kitu moja nilisoma. Nilipozunguka hapa kufungua industrial park, nikajifunza kwamba hakuna sehemu hata moja ya hii taifa letu haiwezi kuchangia katika Kenya yetu. Wakati tulikuja hapa Sinoko, hapa Likuyani, wakati tulienda pale na Sewa Busia, wakati tulibigia pale Sangalo, pale Bungoma, wakati tuliingia hapa Rwanda, Viga, tukaingia pale ADC, pale wa Trans Nzoia, nikajua ya kwamba kona yote ya Kenya hii inaweza kuchangia katika taifa letu. Na hii chakula hii Kenya tutaipika namna hii. Mwingine alete mahindi, wengine walete ng'ombe zao, wengine walete samaki, na hii chakula ya Kenya inaweza kutoshea kila mtu. Ile mimi ningetaka kuwasihi viongozi wote, kama kuna mtu bado, na nimeona viongozi wengi sana Kenya hii wanataka kupotosha watu wao ya kwamba wewe unaweza kuwa na dunia yako katika kona yao. Mimi siwezi kuingilia kasuba kama hiyo. Ni kama mama moja alikuwa pale Uganda, alikuwa anaitwa Alice Lakwena. Alikuwa anaambia watu atuwajipake mafuta kwa mwili, risasi hawezi kuwapiga. Mimi naambia hata watu yangu huko mlima Kenya, ukijipaka mafuta bado risasi itakupiga na utakufa. Msidanganywe ya kwamba tunaweza kujiweka kwa kona yetu. There is beauty and there is sweetness in bringing all Kenya together. Na mimi nataka kuunga mkono nikimalizia vile Juneti amesema, tumeitana majina, tumetukanana, hata mimi kama mkatoliki na tubu dhambi ile maneno nimeita baba, na pia niseme hata hiyo forgiveness ikuwe broad based. Asante. His speech in Homa Bay left many Kenyans worried whether he was really the one who said that. President Ruto also, in the new appointments, named former public service CS Moses Kuria as a senior advisor in his Council of Economic Advisors. In the past, Kuria was a fierce critic of Ruto, accusing him of corruption and incompetence. He even went so far as to say that Ruto was unfit to be president. However, since being appointed to the position of senior advisor in Ruto Council of Economic Advisors, Kuria has been much more positive about the government. He has praised Ruto's leadership and said that the country is on the right track. Before we can get deeper, please subscribe to our channel, like this video, and turn on notifications. You can also write a comment. What do you think? Will Moses Kuria become one of powerful people in Mount Kenya, or what he is doing will tarnish his name? Thank you for turning in. Guys, let's get deeper. Hadwa kumura kore kahwa kanyukare hadwa kumura kore iria le anyurele hadwa kumura rabia sia kahwa na sia masani
ati mtuwaje kumadhiri kari tavoko tuwa miuma hata kuona mudogo wako mikara mwana jina yake tekeke kala ugu ati mudiru ugu kinyana ni yake loka veti ni yake kukweza minister ni yake ite toro kuri ni atikile wira ni mkwazi kukweli iki iti ya deka atikile mudhu alea maiko mwete la hili ya kudoku uge wadako hande kelimu weka fakirimu kenyu kazi uwe ilika fakirimu kalinu hanumu kamu wanakafamu wakafamu kere kajika la imuona kamu wako kala mudu wako soa kari ya muka duwato tuwala weka aduwa ito tapadhali ino dhiri kalinu yanyu kama yu waka gori nyuma mudu ulie kiyo giyo nyuma mudu ulie batuwa sawa nyuma mudu ulie kangata wa marula nyuma mudu ulie Seneta Joe Nyoto, nenyu mamu dhulile. William Ruto, nenyu mamu dhulile. Etu huo, kuwa imuri kwa anyu. Kutuwe kwa imu tulahati. Mwako da kwa na tulahati kwa hamuwe. To tulahati kwa na. Eto huwitha niya ya loutu. Eto la huwitha niya. Eto la huwitha niya. Na liyo mimi ni mesama, diyo hawa sikie. Sisi, siyo wanjinga. Kama mtu amechoka na kazi, aende nyumbani peke. Ni mimi ziko tayari, niye joka kaiga igoro ni nyumbani. Abana mtu ambaye anatoka atoke pole pole aende. Unajua siku hizi sisi ni wastaarabu na sisi ni watu wa kanisa. Bila mtu anatoka atoke bila vujo. Kati huyo. Na dalala turume. Eti huyo. Adwa koko Kenya jeru ni kule kahawa. Kahawa mtu wa gerake. Mwekera ke kahawa mwa gatua. Ate, tembe tukonia, ona akonia no kitu, ona tutaka tukonia hali, toka huwa, kati huwai, nwe hali na tuka tukonia, kulia hitu tutuwa, tuwekila oka huwa, kati huwai, kawa kato wako teja kendio, no mudo wago siri ya kinoto tige dirikari. Sasa, unajua hii maneno, mtu akitaka kuwa mkubwa, anakuja anawabadika majina. Sasa last year tulikuja hapa ile mwaka ingine tukawaita hasara. Hiyo imetosha. Sasa hii ile mtaka tuwaite maziwa. Tusiwaite kitu kingine. Tuwaite kahawa. Tuwaite majani chai. Tuwaite shule. Tuwaite hospitali. Sasa unatoka kwa hasara unaingia kwa villager. Wapi maziwa? Wapi barabara? Wapi maji? Eh? Na mauduba umuote, ni nyumuke hapa kuwe liyo, ni kedumu hile. Nile mwene jiguwa hata, naka iwe kuhoya gai. Kia ni tukaa tukaye ni uka uduka nini, nikike uka kadira, tukaye uka stuli kagi. Liyo nito hape tunegero liri, masi ya loma uhasura. Tutana leke, tutana lewa kahuge, chagia kahuvile ja. Muhu muli ya kiuli hata ni muli ya sawali. Ile hasura ya jana, tumepata nini? Ndiyo sasa kuanza kutuambia tutikuwe ingine. Nige kile kiliwa jolia tiriri. Sisi watu wa hii eneo. Sisi ni watu wa siasa kila mwaka kweli. Ni mwe wilo shini ule mwene. Ni mwe ni mkulea du mwe. Tuhi maithila na makaji ya kampeni mudanyo yogi. Iliwe tulia kulema. Iliwe tulia biashara. Iliwe tulia kuyedera. It cannot be that we come from one election to another. It cannot be we come from one slogan to another. Ni wakati wa kuulizana wapi mazao ya ile kura tulipiga hapo nyuma kabla utuambie vile tutakupiga kura hapo mbele. Na hao ndio hii mwananchi anataka. Anataka kujua sababu aliamuka akapiga kura wapi ile ambayo wapi mazao ya hiyo kura yake. Alora tunzo huyo ni yeye ndio. Tunzo ni Gorani ya mwudu na anyamu, niko kura na ke? Na mwudu la adhiye kahora. Niyo na osio, osio na kete kukena le, wage kia hera mayangai. Iki tewe kena kina ila tosio na adoro. Haa, nige oha. Haa, nita kalia azubuhi. Mie, mkani tolu nye diga nete. Nye diga nete. Nye diga nete. Nye mwana wanya uni ya kweli. Nye diga nete chika ya kete kehu. Haa, nye adhiye de tahari. Mini kwa tahari kukalia yoki. Ha? Na wali wakio uliana, dina maulo maike.
na mugo kamuri okuria jabaru legire atia okoro athie muge igire bwana sivue muge atodoke mugure atoya uzania ya ndoto muge itiga bwana sivue ilito tiligo dogi nimwe ni dia goho ko muge kere muge mudu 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 muge igire tu bwana sivue asoka inoka vikadala asoka inoka ko gaito amura amura tumena mukega na apela sana watu waruadia sana pia hapa tuko na miradi mingi sana imesimama. Mabarabara mingi Kiambururu hapa, barabara ya Uplands kwenda Ruiru mpaka Uplands, barabara za Maumau ambao zimepitia hapa. Tunaongea mambo ya umoja ya Mount Kenya. Na mimi nakubaliana na hiyo maneno ya umoja wa Mount Kenya. Jameni, situfanye umoja ya kutetea miradi yetu ambao imesimama. Kwanza tufanye umoja ya hawa wananchi. Kabla ya kufanya umoja wa viongozi, nani mkubwa, nani mdogo, tufanye umoja ya kusema zile barabara zetu zimesimama, ziendelee. Hapa Githunguri wakati likuwa katika wizara ya biashara, nikaanza Kiambu County mzima, County Aggregation and Industrial Park. Nikachagua hapa Githunguri wa Rohio. Hiyo mradi imesimama. Tufanye umoja wa viongozi wa Mount Kenya, ikuamue hiyo mradi. Ruto tu, hapa chini ya kupea watu ya Githunguri na watu wa Rali na watu wa Kabete maji, programu hiyo imekwama. Ile umoja tunahitaji. Sio umoja nani atakuwa bwana mkubwa, nani atakuwa mheshimiwa, excellency fulani, ni umoja wa kuhakikisha ya kwamba hiyo miradi yote na sana sana ambayo tulianza hapa na serikali ya Uhuru Kenyatta haikwami hapa, isonge mbele. Na jameni, juzi nilikuwa kwa Inoro nikawaambia, sisi katika hii mlima tumekuwa tukiambua tuko na kula, tuko na wingi. Wacha niwaambie, mimi nilienda university kusomea hesabu, sio literature. Na katika hiyo hesabu inanionyesha kwamba hizo namba zetu hazitoshi. Tureige. Mimi sitaki kufanya hesabu ya kuanguka. Na kuna watu wengine siku hizi nimeokoka, lakini kabla niokoke, kuna watu wengine tulikuwa tunaenda kwao nao kwa bar, wanachokoza kwa bar, unafikiria huyu mtu anamechokoza anajua kupigana. Kumbe hata hana idea ya kupigana. Kulimwa tunalimwa na tutoka kwanza. Mtu asianze vita kama haujui hiyo vita bila utaishinda na vile utaimaliza. Tukue watu wa kufanya hesabu ya kushinda. Hata hawa watu wamekuja kwa upinzani sababu sisi tulianza vita hajui vile, hatujui vile tutamaliza, ni sisi tumewaalika. Nakadhoni wacha ni kuambia, mimi niko sawa. Mimi sina mtu na niyamusha asubuhi, naamka saa tano. Niko sawa kabisa, nalini nakadhino na hanini. Zina nwewe ina guoleu, wenwe ina zina, ni utile mudo kuduma, utile mudo kujuliodo. Mimi niko sawa kabisa, nikakakaa kidogo, nianze kanisa yangu, na maisha isonge mbele. Asante sana, Mungu awabariki. Some people have accused Kuria of being a hypocrite for changing his views on Ruto so suddenly. However, Kuria has defended himself by saying that he is simply being pragmatic. He said that he believes that Ruto is the best person to lead the country and that he wants to work with him to improve the lives of all Kenyans. Whether or not Kuria's change of heart is genuine, it is clear that he is now a supporter of Ruto and his government. This could have a significant impact on the political landscape in Kenya. As Kuria is a popular figure with a large following, it is possible that his support for Ruto could help to shore up the president's base and make it more difficult for the opposition to challenge his leadership. We have come to an end of this video. Please subscribe to our channel, like this video, and turn on notifications. You can also write a comment. What do you think? Will Moses Kuria become one of powerful politician in Mount Kenya, or what he is doing will tarnish his name? Thank you for turning in. Let's meet in our next video. Good luck.